Hapa kama mnavyoona, tunabandika haya matangazo kwa ajili ya kongamano. Kama unavyoona, muda saizi ni saa 7 za usiku, lakini kazi mara nyingi inakuwa ni nzuri kubandika usiku. Watu wanaamka wanakutana na matangazo kwa ajili ya kongamano ambalo linaanza Alhamisi. Kwa hiyo endelea kuomba kwa ajili ya kongamano hili, lakini huku maandalizi yanaendelea vizuri. Kama mnavyoona, tunapita mtaani usiku kucha mpaka asubuhi tunabandika haya, na kesho watakapokuwa wanaamka wanakuta tayari na mabango yapo kitani. Mungu abariki sana. Amen. Mambo vipi? Safi. Yeah, boy.